Chama cha ODM, hamjambo. Tumefurahi kufika Tana River. Kila mara tukifika Tana River tunakaribishwa hapo kwa ukarimu sana. Na leo si tofauti, ni kama siku hizo nyingine. Sasa tumekuja wakati nyinyi mmekuwa na shida mingi zaidi. Ndio mmekuwa na changamoto kubwa. Vile gavana amesema ongea juu ya mambo ya mafuriko. Sasa Waswahili husema mgeni karibu. Atijui kama baridi mwenyeji atafona leo. Lakini tumefika, tumesoma kwa gazeti na tumesikia kwa runinga yale shida ambayo imekumba nyinyi wakati huu ambayo mvua imenyesha kwa fujo sana na mafuriko. Hii mambo ya mafuriko ya Tana River sio kitu kigeni. Ilianza zamani sana. Tena wataalamu wamefanya utafiti ya kutosha. Wanajua suluhu ya kudumu ya kumaliza hii shida yenu yote. Ile ambayo imekosekana ni nia ya kukabiliana na hii shida ili hii maneno ikwishe. Lakini ni mambo ambayo inaweza kumalizika kabisa. Ili siwe kila mara kwa mara ikinyesha, maji inatoka kule juu na kuja inafurika hapa na watu wanahamishwa kwa boma yao, wanakimbia barabarani. Kuna njia ya kufanya hii ini ya kujenga madams na hili naitwa madikes na kadhalika. Na tunaweza kufanya. Mimi na hakika siku nyingine itafanyika. Sasa tena mimi nataka kuchukua shukrani hii kutoa shukrani kwenu. Wanachungwa kwa kufanya campaign na kupata zile kura ambayo tulipata hapa ya urais na kuchagua vile vile wabunge ambao mmechagua kwa chama chetu cha ODM. Mena Hiribai sasa amerudi tena. Analia rafiki yake Junet Mohammed. Junet hajaenda mahali. Junet haendi mahali. Imekuwa porojo mingi ya magazeti. Gazeti wanaweza kueneza mambo. Kila nyumba pale watu naishi, bwana na bibi. Kila mara kwa sangini naweza kuwa na tofauti ya maoni. Sio? Bibi, ndaona leo naenda shida mingi hapa sio? Wewe bwana wewe tunajua mambo yako, kila mara kwa mara unatoroka hapa na kwenda kutafuta wanawake nje. Una ulevi na kadhalika. Hiyo ni mambo ya kawaida. Hakuna shida. Junet hajaenda mahali. Hakuna mtu ambaye ameguza Junet. Junet ndio director of campaign ya chama cha ODM. Tuna kiongozi katika hii muungano ya Azimio. Yale yote ambayo magazeti wanaandika ni porojo tupu. Kwa mfano maana wanasema ati Azimio inaenda kusambaratika. Ati Azimio, wengine wanaanza mambo zii ya vyama vyao, wengine wanaanza kujaribu. Kuna utata juu ya kuteua nani ambaye atashika bendera ya ODM na kadhalika. Hayo yote ni wao wenyewe ndio wanataka hayo kuwe na shida katika Azimio. Azimio vile ninavyojua ni muungano, ni mseto ya vyama. Tuko hapa na ODM, tuko na Wiper, tuko na Jubilee, tuko na DAP, upya na kadhalika. Sasa Azimio haiwezi kujengwa kivyake. Kama vyama hizi ziko na nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. The constituent parties of Azimio must be strong. Kwa sababu naona sisi tunajaribu sasa kuimarisha chama chetu cha ODM. A strong ODM means a strong Azimio. A strong Wiper means a strong Azimio. Na Jubilee na kadhalika, hata na Kenya. Kwa sababu sisi tunaimarisha ODM ili Azimio iweze kuwa na nguvu.
Sasa manake nyinyi vile mlipiga kura, mlikuwa mnapiga kura kwa ma MCS, ODM, Wiper, Jubilee na KANU, sio? Mlikuwa mnapiga ni kwa Azimio. Azimio mlipiga tu kwa rais peke yake, sivyo? Kwa hivyo hizi vyama mpaka ziwe na nguvu, ndio mseto itakuwa na nguvu. Lakini hawa watu wakiona kama sisi tunaimarisha ODM, wanasema Azimio inasambaratika. Azimio haisambaratiki, Azimio iko pale na iko na nguvu zaidi. Sasa tunajua ya shida zingine ambayo umeongea hapa juu yake, tutaongea tena kule. Sitaki tuchukue muda mrefu sana hapa. Hapa nilikuwa nataka nichukue tu fursa hii kutoa shukrani kwenu kwa yale ambayo mmefanya wakati ile ya campaign, na kuambia nyinyi ya kwamba tutaendelea. Azimio bado iko na inaendelea. Asanteni sana. Tutaonana kule mbele. Shukran. Asante.